Uyo kabeire omo seneta we county ya Kakamega Cleophas Malala nigo agikeire egekore kia kore kanete litukuri igoro ekero amanda manogo se okurube kana kwa genderete ase chinse mocha Kisumu ase ababwata ni bobo mobwa Azimio One Kenya panyi saletie enyumba ya ODM na kuyeweka omulero abu ase atebrebuna obo mobwa ODM gose obo mobwa Azimio One Kenya na bobo gochikorosia enyumbe yu nabo igo niko atebia ababwatani bobo mo obwa Kenya Kwanza tibaba no bwaba esengencho abantu nabo ekiama asebo igo amentana goteba buna Raila niga atebete nkotara balenge we State House kulende niko abuletu chinchera na kogenda chinse mochia Eastleigh. Haya basi nataka kujiunga na wenzangu hapa kwa kusema kwamba kwanza nimegadhabishwa na lile tendo lilifanyika kule Kisumu katika ofisi yetu ya UDA. Muliona wale wanachama wa ODM walijikusanya wakaenda wakatia moto jumba letu la UDA na yale magari ambayo yalikuwa pale. Vile majority leader amesema hapa kwamba sisi kama chama tunaenda kuandikia Registrar of Political Parties aende ahakikishe kwamba ODM wamewajibika vilivyo kwa yale kama chama kwa ile ghasia ambayo walifanya kule Kisumu jana. Na vile vile ningependa kuambia wale wanachama wa UDA wa Kisumu, msiwe na shaka. Kuchoma jengo ama kuchoma magari yetu sio mwisho wa chama. Chama ni watu. Na ningependa kutangaza, kuchukua fursa hii kutangaza kwamba next week on Tuesday tunaenda kupaka rangi tena kule Kisumu kutengeneza ofisi yetu. Sasa watu wa Dala mutarajie UDA iko Kisumu on Tuesday. Sasa kila tutaenda Tuesday kesho wiki ijayo tuhakikishe kwamba tumepaka rangi vizuri ofisi yetu, tumeregesha furniture ambayo ilikuwa pale na usajili ya members wetu iendelee vile tulikuwa tunafanya wiki iliyopita. Jambo la pili, jana mliona Raila Odinga kwanza alituambia kwamba anapeleka petition kule kwenye ikulu. Na vile nilikuwa nafuatilia vyombo vya habari asubuhi nikamuona ako pale Serena. Nikadhania ako katika barabara ya kwenda ikulu. Ile advice ningependa kupatia Raila na watu yake ni kwamba next time ukiunda maandamano buy enough bundles sababu Google map yenu iliwapoteza ikawapeleka kule Isili. Madhare kule chini. Ikulu iko karibu na Serena. Kama ulikuwa unataka kweli kuleta petition pale ikulu, basi ungetembea 1 kilometer tu pale upeleke petition yako. So next Monday tafadhali usizunguke. Ikulu iko pale karibu na Serena. Wewe amuka asubuhi uje pale ikulu, utapata wakina Sherioto wamekungoja pale kwa gate. Na kina Ali Muhammad, na kina Osoro, na kina ama utume ujumbe kwa WhatsApp.